Ati bili ya kita nani? Kuna bili ya kule kwa shamba, tingi ya melima mpaka ya kumisho huko. Hiyo mimi siyo, mimi ya kule kutoka mayeye ni ya, upeleka kwa hilo kwa reporti polisi. Eee. Uyo kama nawe rafiki yangu. Kama nawezi rafiki yangu, wezi nisomea kwa simu bana. Wewe. Kwenda kumbavu wewe. Shida wewe ni kumbavu, kwenda kabisa. Shida zinaisha na shida gani nakuwa naye? Shida gani nakuwa naye? Shida gani mimi nakuwa naye? Mimi usinisomee bwana. Mimi sikusomee lakini si. Wewe usinisomee mimi, wewe usinisomee. Hapana kumbavu wewe. Wewe hapa wewe unafanya hapa huko. Na shida. Kwanza tunakubaki, kwanza tunakublacklist. Sasa ndio nakublacklist Nairobi. Kafanya kazi machako usuko. Shenzi wewe. Mimi kazi zako machako usukunguru wewe. Shenzi. Mimi kwa tinga yangu mimi. Wewe kama ni tinga gani? Wewe tinga gani? Kwa simu wani heshima. Mimi ni heshima. Kuendelea usiheshimu mbwa. Mbwa. Mbwa wewe. Shenzi. Rekodi pale kule unapeleka kumbavu mwizi wewe. Wewe unafanya nini wadalora? Alivyo pea hewa. Shenzi wewe. Nisilipo kwani mimi nadai. Hewa kuna kitu unafanya? Mwizi wewe, mwizi. Wewe ni mwizi kumbavu wewe, shenzi. Sawa wewe kula na wewe ni mwizi wewe. Wakati utapata atulipi za kwetu. Atulipi ukora yako kwanza na reverse zote mpaka hiyo wizi kwenda kufanya watu. Hata reverse hata reverse utaleta kwa kaunti yako. Wewe hizi nyinyi kumbavu, shenzi wewe. Sawa wewe. Wewe una shukrani wewe umbwa wewe. Mimi shukrani gani mimi nimeteseka hapa sana. Wewe teseka na kufa tukuzike kama vile tulizika mama yako, shenzi. Mwizi. Haya sawa. Wewe ni kunguru wewe. Mimi acha nikuachie Mungu. Eh. Ndio alikuwa na kunguru wewe. Wengi wanatamaa pesa kuliko. Nimekwambia wewe ni kunguru wa mwisho.